Hi everyone, welcome back tena katika channel yetu na leo tunapika sambusa za biashara. Niko na vitunguu maji kiasi, karoti kiasi, hoho kiasi pia. Katika spices ama viungo ambavyo tutatumia kunogesha sambusa zetu nitatumia majani ya thyme, chumvi kiasi, paprika kijiko kimoja cha chai, manjano nimetumia nusu kijiko cha chai. Na kikontena ama kimkebe ambacho kimekuja na hiyo thyme ndo kama iko nachokiona hapo. Nitatumia soy sauce kijiko kimoja cha chai. Nyama ya kusaga nusu kilo. Manda nimetumia hiyo ya Azam. Wengi mtajiuliza kwa nini sijatengeneza manda yangu mwenyewe. Ni ubizi tu hapa na pale, kwa hiyo nilipopata hiyo order na walikuwa wanahitaji muda mchache unaokuja, ni masaa machache mbeleni, kwa ikabidi tu ninunue manda kwa ajili ya kusave muda. Kama unavyoona hapo nimeweka frying pan yangu jikoni, unaweza kutumia sufuria. Weka nyama yako na uiachanishe kiasi kama hivyo unavyoona hapo, hakisha unapitisha kwenye moto almost kama dakika moja tu, kunaendelea kuitwanga twanga hivyo ili iweze kuachanika vizuri. Baada hapo nitaweka maji, nimetumia tu maji kiasi tu kama nusu kikombe tu cha maji. Hakisha usiweke maji mengi sana kwenye nyama yako, haitoleta muonekano mzuri. Unaweka maji tu kiasi ili uweze kuivisha nyama yako. Kama unavyoona hapo maji ama supu imejitokeza vizuri, na nyama huwa ina tabia kutoa supu yake yenyewe. Kwa hiyo hakisha unaweka maji tu kiasi. Kama unavyoona hapo maji yanaendelea kutoka na itaendelea kuitwanga-twanga nyama yangu ama kuiachanisha mpaka itakapokuwa vizuri. Baada ya kukauka maji kiasi, nitaweka viungo vyangu ama spices zangu na nitakoroga kiasi kama hivyo. Baada ya muda kidogo, yani maji yakishaanza kukauka vizuri kabisa, nitaweka soy sauce kiasi cha kijiko kimoja cha chai, alafu nitakoroga vizuri. Hakikisha wakati unakoroga unaendelea kuachanisha nyama yako ili ilete muonekano mzuri kwenye sambusa zako. Kama unavyoona hapo nyama yetu iko tayari, imekauka vizuri, na nitazima moto. Na nitaweka sasa zile mboga mboga zangu ama veggies, yes, kitunguu maji, hoho pamoja na karoti. Hakikisha kitunguu maji pamoja na karoti viwe vingi vingi kidogo, lakini zisiwe nyingi sana kuzidi nyama. Natumai tunaelewana. Utaanza kukoroga vizuri kama hivi, hakikisha umezima moto wako. Hatuhitaji hizi mboga mboga zetu ziweze kuiva. Zitalainika tu kiasi kwa ule mvuke ambao uko kwenye nyama. Baada hapo nitaacha nyama yangu ipoe vizuri na nitaandaa sasa sambusa zangu. Chukua bakuli lako, weka unga wa ngano kiasi pamoja na maji kidogo tu. Hakikisha maji yasizidi kwenye ule unga wa ngano wako, yani isitepete nilikawa nyepesi. Hakikisha inakuwa nzito kama gundi. Kwa hiyo tutatumia kama gundi kwenye sambusa zetu. Natumai tunaelewana mpaka hapo. Chukua manda yako moja na uiunganishe na manda ingine. Natumai tunaelewana ama video inajieleza vizuri. Baada hapo nitaanza kwa kukunja vizuri kama hivyo na kuchukua kwa kuweka nyama. Hakikisha unajaza nyama zako tu nyingi tu kiasi, usibanie, okay? Na kwenye sambusa huwa mimi nauza kwa vikontena. Na tumetunaelewana. Kontena langu moja linakuwa na sambusa sita ambao namuuzia mtu shilingi 5000. Ambao ni sawa sana tuseme labda sambusa moja shilingi 1000, lakini ile moja inakuwa ni kama favor. Kwa mteja akija akitaka moja moja na mwambie ni shilingi 1000, lakini akitaka kwa mfano kama hivyo container, na mimi huwa nauza kwa wingi, ni siuzi labda ile moja moja, nauza kwa wingi hivyo labda kuanzia container moja kuendelea. Baada hapo ukishamaliza kufunga tu vizuri hivyo, nita ibana kama hivyo, nitapakaza ile gundi afu nitaibana vizuri. Hakikisha hizo angles zisiwe zinapitisha mafuta, yani unaona nyama kwa ndani. Okay, kama unavyoona hapo imependeza tu vizuri, imetokea vizuri kabisa. Nitaendelea kwa kufunga zingine. Na unachukua moja, unapakaza gundi tu hapo vizuri ili iweze kuwa na layer nyingi kidogo. Baada ya kupakaza gundi kitu kiasi kama hivyo, utagundisha sasa manda yako ingine.
Kama ni mara kwa kwanza kuingia hapa, please na kumbusi achi kusubscribe. Ndiyo, subscribe. Bonyeza hayo maneno mekundu hapo chini kwenye video yetu. Yameandikwa subscribe. Ukisha bonyeza hapo, kitatokea kikengele. Bonyeza yuko kikengele ili wewe wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. Baada kama unavyoona hapo nikishafunga vizuri manda yangu. I mean nikishakunja vizuri manda yangu, nitawekea nyama nimetumia kama kijiko kimoja hivi tu kinatosha. Raya sambusa usijaze vegetable nyingi sana. Okay? Yani weka nyama zionekane, mtu akitoa labda 1000 yake, anajua kabisa hapa nimetoa shilingi 1000 ana enjoy. Kama unavyoona hapo unaenda nayo taratibu manda yako ili siweze kukatika. Kama umependa video hii mpaka hapa tulipofikia, naomba usiache ku like. Yes, like. Inanisaidia sana mimi kuweka tena sambusa zangu zingine, na zikishaiva vizuri, zikishatoka na golden brown ambao nahitaji, nitatoa. Kama unavyoona hapo, tayari nishamfungia vikontena vyake viwili, sambusa zetu zimebaki tatu, na sambusa zilikuwa zitoke nyingi zaidi, lakini nilibakiza nyama, kwa hiyo, yeah. Msidhani kwamba sambusa zimetoka 12 hizo za biashara, pana. Sambusa zimetoka, zingetoka nyingi zaidi ya hizi. Asante sana kwa kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, na watakia siku njema. Bye bye.